Abdi Aziz Kilambo, mmoja wa wasanii maarufu wa muziki wa Benga humu nchini, ameaga dunia. Mwanamuziki huyo alifariki jana akiwa na umri wa miaka 67 na alizikwa kulingana na desturi za Kiislamu nyumbani kwake katika kijiji cha Mleghwa, kaunti ya Taita Taveta. Atakumbukwa kwa muziki wake uliovuma, zikiwemo nyimbo kama vile Matata Sipendelei, Pesa ni Sabuni ya Roho na Nyumbani ni Nyumbani. Ilikuwa siku ya huzuni kwa familia ya mwanamuziki tajika wa rumba nchini Abdi Aziz Kilamba. Pengine kwa wengi wasiweze kumjua kwa jina ila kwa nyimbo za Benga alizotunga na kuimba miaka ya 90 na 2000. Hili shamba tulijenga, hata hizi nyumba zote mimi tulijenga naye hapo. Tukafanya kibarua pa naye. Asi ndugu yangu alikuwa ni mtu mzuri sana huyu, tena mkarimu sana. Kwa hivyo hata mimi nasikitika kifo kumchukua huyu bwana, ni amri ya Mungu. Kwa hivyo bwana huyu nilikaa naye sana. Kwa hivyo namwombea Mungu hapo aliendapo aende salama hapo bwana. Mwanamuziki huyu alianza safari ya muziki mapema miaka ya 90. Akifuata nyayo za wasanii waliobobea kama Simba wa Nyika. Mwaka wa 1991 alibuni kikundi chake cha Benga Afrika na kurekodi nyimbo zilizovuma za Sina Kazi, Amri Kumi na Matata Sipendelei, kabla ya kubadili jina la kundi hilo mwaka mmoja baadaye na kuliita Ngoma Afrika. Miaka kabla ya 15 iliyopita alikuwa akiweza kuchukua kikundi chake Benga Afrika, atakuja atatumbuiza hapa, apige siku moja mbili na kitoa muziki yake, nafikiri kurekodi tu na kuuza. Lakini katika miaka 10 ali withdraw back because he really aliamini kwamba amekuwa ni mtu mzima, he need to rest because pia alikuwa challenges za kiafya, alikuwa na ni mtu diabetic na hypertensive, alafu alipenda sana kufanya mambo ya dini. Mimi nataka kuzungumza tu kwa sababu ni mtu alikuwa akitakujua tuna challenge gani katika msikiti ule uliotoka katika uvoja jamii ya mosque. Na mara nyingi kwa sababu ni mkazi wa pale na alikuwa amesomea pale, he would support us katika matatizo ambayo tulikuwa tukipata, na would want to share kile Mungu alichomjalia katika kuona amefanya nini. Inaaminika kuwa Abdi Aziz aliaga dunia kutokana na ugonjwa wa moyo na kisukari ambayo alikuwa akiugua kwa muda mrefu kulingana na binamu wake Kombo Kala. Mimi kwa nyimbo ngo naipendelea ni Pesa ni Sabuni ya Roho. Ndio nyimbo nilikuwa napendeza sana. Pesa ni sabuni ya roho, mama. Amemwacha mjane Jamila Ndinda Kasula na watoto, na atakumbukwa kwa mchango wake katika muziki wa mtindo wa rumba. Kate Semeyuru, Ninga Citizen, kaunti ya Taita Taveta.